Karibu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu katika mfululizo wa masomo haya, na kupita karibia takriban mwaka mzima tangu tulipoandaa vipindi vyetu kwa mara ya mwisho, na nipenda kukaribisha tena siku nyingine nzuri ya leo ambayo tutakwenda kuandaa pishi rahisi na ambalo natumaini kila atakayefuatilia video hii basi haitamletea changamoto yoyote kuweza kuliandaa nyumbani kwake. Na kwa kuanza, tuna sahani yetu kama ambavyo inaonekana, lakini pia kuna uma, lakini pia kuna ndizi mbivu. Natakwenda kuzimenya ndizi mbivu vizuri kabisa kama ambavyo tunaona hapo kwenye video. Na natumaini swala la kumenya ndizi sio swala ambalo linahitaji maelekezo mengi sana, sababu karibia kila mtu anayeangalia video hii basi kwa namna moja ama nyingine amewahi kumenya na kutumia ndizi katika matumizi mbalimbali. Basi baada ya kumenya vizuri ndizi zetu, tutakwenda kuzibonda kwa kutumia uma kama ambavyo tunaona katika video yetu hapo. Unaweza kutumia kijiko, unaweza kutumia mwiko, vyovyote vile ambavyo kwa chochote kile ambacho unacho hapo karibu unaweza kutumia kwa ajili ya kufanya kazi hii. Kwa hiyo tutakwenda kuzibonda hadi zilainike kabisa kama ambavyo inaonekana hapo kwenye video, na ni vizuri zaidi zikilainika. Kama unaweza kutumia blender basi ni sawa, na kama hakuna blender basi unaweza kutumia kijiko, unaweza kutumia mwiko au kitu chochote ambacho unaweza kuzibonda hizo ndizi na hatimaye zikalainika. Na zikishalainika vizuri basi tutakwenda kuzihamishia kwenye kibeseni chetu hiki kidogo ambacho tutakwenda kuchanganya basi hizi ndizi pamoja na vitu vingine ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya pishi hili. Basi tutakwenda kuweka amira, na hii amira ni kijiko kimoja. Tutakwenda kuweka, alafu tutachanganya vizuri kabisa na ndizi yetu ambayo tumekwisha kuibonda na imelainika vizuri. Tutakwenda kuchanganya vizuri kabisa, na baada ya hapo basi tutakwenda kuweka unga wetu wa ngano. Kwa mpaka hapo tumeweka ndizi, tumeweka amira na tunaweka sasa unga wa ngano. Tutakwenda kuchanganya vizuri na maji ya kutosha, tutengeneze uji kama unga ambao ungetumika kuandaa keki. Basi tutaweka maji, na hapa natumia mwiko kwa ajili ya kuchanganya vizuri unga wangu. Unaweza kutumia chochote ambacho wewe unacho hapo nyumbani. Najua mwiko karibia kila familia basi utakuwepo, au kijiko au chochote ambacho unaweza kutumia kwa ajili ya kuchanganya mchanganyiko wako huu. Utakwenda kuchanganya vizuri mpaka kuhakikisha kwamba hakuna yale mabonge ambayo yamesalia kwenye mchanganyiko wetu. Na baada ya hapo basi tutakwenda kuacha mchanganyiko wetu huu uweze kuumuka, alafu utakwenda kwenye hatua nyingine ambayo inafuata. Basi kama ambavyo tunaona basi unga wetu umeumuka vizuri, na kwenda kukoroga kidogo kwa ajili ya kuondoa upepo kabla hatujakwenda kwenye hatua inayofuata. Basi utawasha jiko lako, kama ni la gesi, kama ni la mkaa, kama ni la kuni, lolote ambalo uko nalo hapo basi utakwenda kuliwasha, na hakikisha moto wako ni mdogo sana, usiweke moto mkali sana. Na utakwenda kutumia chochote, iwe ni sufuria au kiflampeni kama hicho cha kwangu, alafu utaweka mafuta kidogo, alafu utamimina huo mchanganyiko wako na utausambaza kwa saizi ambayo wewe unaona inaweza ikawa ni nzuri. Na mpenzi mtazamaji, kwa sababu hii na amira, unapaswa kujua kwamba unapoipika basi utegemee kuumuka. Hii ni tofauti kabisa na chapati za kumimina. Kwa baada ya hapo nitakwenda kufunika, na kisha una mfuniko ambao utafunika vizuri kwenye hicho kisufuria chako. Na baada ya muda basi ambavyo tunaona imekwisha kuiva vizuri upande mmoja, nitakwenda kunyunyizia kidogo mafuta kwa juu kabla sijaigeuza, na kuiweka kwa upande mwingine ili iweze kuiva pia upande wa pili. Kama ambavyo tunaona upande wa kwanza imekaa vizuri kabisa, basi tutaigeuza kama ambavyo tunaona kwenye video, na kisha tutakwenda kuifunikia tena na kuiacha ili iweze kuiva. Basi baada ya muda mfupi pishi letu limekaa vizuri kama ambavyo unaona. Basi imeiva upande mmoja na imeiva upande wa pili. Kwa wale ambao
Natamani kujua hiki ni kitu gani. Hiki kinaitwa pancake. Na kwa wale ambao wanajiuliza maswali kwamba inatumia muda kiasi gani kuiva kwa upande mmoja, isikupatie tabu sana. Ukishaweka unga wako, ukishafunika, basi baada ya dakika hata 5 hivi, kama moto wako sio mkali sana, basi utafunua, utaangalia. Ukiona tu juu ile rojo rojo kama ambavyo inaonekana hapo limeisha, pamekuwa pakavu kama ambavyo tuliona kwenye pancake yetu ya kwanza, basi unaweza ukatambua wazi kwamba basi upande mmoja uko tayari. Nitakwenda kurudia tena kwa mara nyingine. Kwa nimeweka unga wangu hapo, kisha nimefunika, nitaiacha kwa muda, kisha nitageuza kama ambavyo unaona hapo. Nikifunua inaonekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine kwa kiasi fulani imeiva. Kwa hiyo kwenda kunyunyiza vimafuta kidogo kwa hapo juu, alafu ndipo nitaigeuza. Na kama ukiandaa unga wako vizuri na ukaisubiria ikakauka vizuri, swala la kugeuza sio issue kubwa sana, haiwezi kukusumbua kabisa. Na kama ambavyo unaziona zimeumuka vizuri, zimeiva vizuri, ni laini, ni spongy na ni tamu kweli kweli, kwa sababu zina ndizi tamu. Kwa kama unapenda ladha zaidi, unaweza kuongezea sukari kama unatumia sukari, au kama una asali inawezekana vizuri zaidi, au kitu kingine chochote ambacho kitasaidia kuweka ladha kwenye hiki chakula chako. Kwa siku ya leo sina la ziada. Mungu akubariki kwa kufuatilia video hii. Usahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Mpaka wakati mwingine na siku nyingine, basi nipende kukuaga. Bye bye.